Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Mungu ni mwaminifu. God is faithful. Salamia mwenzako, mwambie Moses amekusalimia. Greet your neighbor and tell him Moses has greeted you. Mwambie mtumishi wa Mungu amekusalimia. Mwambie Mungu ni mweza. Tell him that God is able. Kuanzia leo, from today, tumainia Mungu. Trust in God. Kwa sababu anajua. Because he knows. Jalishi mwesaliwa kwa familia gani. Doesn't matter which family you are born in. Lakini Mungu anatenda. But God is able. Licha majirani watasema namna gani. It doesn't matter what the neighbors will say. Lakini Mungu anatenda. But God is able and can do. Nani kama wewe uamini Mungu. If you don't believe in God. Utaamini nani. Whom will you believe? Nilikuwa sisi wote ni watoto ambayo wa shule moja. We are all of us are the children of one school. Tunatembea katika imani moja. We walk in the same